this might end up being a fairly slow pace, just to make sure that if there is any survivor, then we are able to try and get them alive. And as you can see, it's a multi-agency operation where it's being led by the NDMU and NDOC. Kwa majina naitwa Masi Nyawela, na mimi ni mkaaji wa hiyo nyumba. Na sasa imeporomoka hivyo, ingawa kuna watu walikuwa ndani. Wale ambao hatujui ni wangapi. Ingawa kulikuwa na mama, familia ya mama, na baba na katoto kashanga ka around 6 months. Hao tu ndio niko na uhakika walikuwa kwa hiyo nyumba juu tuliongea na wao, mimi nikateremka. Sina lingi. Mimi nilikuwa ndani kidogo tu nikateremka. Hata haikumaliza hata dakika 5. Kama haijaporomoka. Hatukuwa tumenotice kama kuko na shinda, kwa maana huyu mwenda zake ndio amesikia sauti. Akauliza mzee wake, we ni nini umesikia? Na mimi nilikuwa kwa nyumba. Nikasikia kuna kitu ameuliza, kuna jambo ameulizana. Kutoka, ndio mzee wake akamwambia akiwa kwa balcony pande hii, mimi sijaona hiyo kitu imetoa hiyo sauti. Mama na katoto wakarudi kwa nyumba, naye mzee akawafuata. Sasa mimi hapo ndio tumeashania na wao, mimi nikateremka. Ndio sasa hiyo ikafanyika hivyo.